Waishilizi watukufu wa Facebook FM. Marhaba wangalizi watukufu mrangali yao. Wanduika yao. Mribaki ili uridunga harima. Yezisi wambali nabali. Leo tarehe 13 ya mwezi wa Mei. Maziwi zilo 21. Karjala hampango hatu wa leunu. Na si karjaka na huja rifanye mpango leo inu sha ika wajibu uliho nde tarehe ya leo inu ukana nusu ngao harma furaha ukana nusu ngao harma Eidil Mubaraka huna tampakanda bahainu ngarjunda harma etumu sha wajau nusu ya hatu ngarjunda harma msiba wenda mno haba yokana tarehe kumenandaru ya humo ziwame ikaya o ndo usiku mamerisenere mungu mitana wararu wajivuri za harma yenchi hatu wa utendelo wali Bob Denard ili huja wato nyumba za ule menguni bwana alisu wali mtashewa ikaya o banda ntiku kumena sita numdalo hito hayo kana kajaula ule terezinu shantiku kumena sita na yuja yato wali nyumba za ule menguni. Reka leo, rekati leo, shao mwezi unu. Unu mwezi wa msui baharimwe masiwa. Hawea ukana ranziba la hata nabanu. Kabati, prose mpia ya bulwa harumale sualalini wani anketi. Mpia ya bulwa. Iliri juwe, ye bando bi, masababu wani mahaka mataa naka. Ranziba la hata nabanu, woto kahari, balaula kabala, balaula nruflan. Shakabati mahaka mataa la, ya parokanti ya tualiye, ye bandobi, mwini ufanya, chetendo wa shila. Yonde maneka yao, sisi wanatuja na raja leo inu. Ngarijo upara hamara asao kana, wajwa ufanya chetendo wa leo inu. Suwa ono mangani, wajwa vila mahajana, takriban, nge wajama bulu anke, tizo jujo mkinishie. Yonde maneka yao, sisi wahanjume, rahaka rijakina yao kana, mrehemulo aliswali mchashiwa haulawa, ikera nzima la hata nabanubahi. Kebala bahiba hizi sabala. Nga abluja wa usiku. O wandu wawo. Beke wafu. Changeluja usiku yetarehi ngejongu lokana. Yetarehi ndo hakimu.
aliswali mtashiwa ngarjona nwale swala ni harma ezi habari za tuzinu haukana usiku hamale unu unu siku watari hinzidu ngarjo biri ya waja umfa husuo le suala lihalikia nao ze presekrit yani dani magazeti ya manjishi ya jiunda o wanutijuu wajiunda o wanutijuu ikaya o ime presekrit inu ngohama wahulwa nga mabondro ngohama wahulwa ngohama wakorompewa ngohama njaba zifanishika ngizo hama zikorompewa ne edaula ya shini ngarijo uzisa le suala linu rujuse masuala zabaria presekrit komorien randi la gazette randi alfaj randi alwatwan watu paro tafakari le suala mchini riwonweza jirishine ema isilamu alo shini ha eza wahunda kujaona presekrit waka yonzi anzia na mumsaja jawahe na mumsaja jawahe le suala lalikia nao eza entreprise da shini zijiunda wahunu masiwani zifanyo ba na presekrit asporo hamba ngabo waja uwe misaanda ngabo wanza uwe misaande kaya o ngifani waone daula ya shini kusenumaze presekrit akana rindo tena bahiri hundu ze presekrit za hatu nga zende suwa one shini haramaze wano usuwa materio ranzi ordinateur ranzi imprimant hata ngabo wandu wa saibu wa telefone ne shini hujamoto hata sendika hema journalist isaidiwa msaanda ne shini eunu msaanda wa mahaba awinu namna ya hanza wa metirize de presekrit zinu na sisi nga zopo parese mpea wakana juzi tiwono ziku wangu alimanjie afana komantere ya wakana idantoloji ya hehazi keturu husu ya wakana ya majurnalist wende wa filme mzadzewe mwana mshe ola ne mnama na ola shanga mjona nwele su alalinu sha alimanjie hadiwa za wakana nga sinapanzaba unyeshinu ngoende sauze presekriti zinu kwa japaro zamba SMPA mbaka tijau edantolojia ya hazi keturu husu jurnalisti yani kiwa kado lishili yao mjuma di dolari yode edantoloji ya hamba keturu husu banali manjie kutaparo zamba ya ukeshini ngiyo banu ngetuwa wa imprimant ngetuwa wa misanda pando wa mana ya usaideze presekriti zinu riwono hati alwatwani isaidi wa moketi moketi za majamvi ni Arabi Sauditi cha nga mjona nuwa lesu aladinu hamu iso bwana Jafar Ahmad Asaidi bwana Jafar Ahmad Asaidi makamu raisi mzaman wa kolonel Azali Asumani ahundu gras presidentiel isu ala ngali tutu wawo le suala hena mdu ngwambo izu ya tamani. Sha sisi Facebook FM. Ngarjo wene so weni wa hatu harama le suala dinu. Ye Jafar Ahmad Asaidi. Haja Samina wa Atona kusoni maazali. Ye Jafar Ahmad Asaidi. Ha beneficele grasi dinu. Jabo baruani. Jabo bahasani. Jabo sasi. Jabo wasa. Jabo wasaya. Wali beneficie. Zabari Jafari. Zabari tosha tu beneficia wakana. Harma wa ndo wakakondamne wa harma ya kurdo surete ila mdu ya tu beneficiale grasi waka wa ilibahi waka Jafar waka depite tosha leo inu Jafar ha beneficia tosha kada beneficia eza jiri hindi eyo ukiri mdu wa beneficia grasi watina waka mdu hafana demandu usoni marais nga mjuna nuwale su alalinu harma zepili zatu zinu na misi na waka mle waliho nga rujoka hunwe tumura hake jahisa na mpango karja ulaha sharto fana surprise rinji chara hane janji harma ima suala yao nga mjobirili ambabe harma suala lizungulia yao makatiano harma zerezo sosyo kanga mwanama ya fanya message jana ikaya oti mbesha message amprive haishi ya nondondo ya uwenesa ukana wala ubeidi lisuala lahim za jeo ula nima na ula wala ubeidi hazijua wala umpango wa sirkal Skandani ya kileri sisi mbabi. Yo haki kwa mandu alipara uzise. Yo haki, yo tina mna kanga manzo neponde mdu, usane ponde mdu. Sha yo haki mara hiya, wahundi ya kileri sisi maharma suala hamandalini.
ngamambe ukana le suala li alikia na oe mzadzeola nezi Mungu ni uone tumu na ifunga inu ikawa manama na mbeshe ya mesaje na mambe ukana ekaze nungu hamba zila utuka hamba inu ni menye imaji hangu muhamba zinja harmazele zisu zinu njaparo jibu njaparo nzani ya fidihe sha husole suala lila hena mene suala ntabishe hena mene mzadzeola nredana ya ntabishe bumana ama pour la première fois tina usuma hitima wala tina uja Facebook na mbe ukana tifana nungu flan tiflani chatsama mwana ma ukana ngamjo biha gashom sirini anamjo biha mafura msirini nezi Mungu yenda swafi yenda swari fule su alalini ah ukana ngabo wakati ngaladimu wa mwanadamu ya ile ukana si wanadamu kuna ujua mrato ujua mtana masihu ya rengi manane ya mmenye bahiba yani kabala ukana madhumanu ya haho lazima ngamjo biha gashom sirini tina uja banje na bakati biha unja biha sha mimi ngamjo biha nezi Mungu yenda swafi yenda swari fule su alalini ikani nubaidi ula mpango raka upanga njuna nune faida hindi nezi mga na jaili hidi wanu watoka uswadi ya maudu hunu komori nezi mga jaili ya hidi ya maudu msike mongoni mwandu watoka uswadi na mwumnezi kumtukufu waba nakansi banu nane tumu na kufunga hino shaka ngabu wangabu wanrikaya wajibiwa wamenye mtu wajibiwa fumbe mtu na hii nezi mga ujo swarifu bae ya waswarifu heze mwezao yu haki kartu exagere cha yu haki harumwa suala hamandalini enga mamboji tila loda honi karma nungo za 5 wanda 6 ntukata si tundu telefoni tiparo ni mru ya nambia ukana ubeidi na matozi wanu ya manahangu hata waranze 2 tijuhanza uje unsaidie utoweze nungo hizo na wala thimu elendu wakomo wale suala linu Ekanja kana henda udahoni hula na nilaone mzadze hula. Tikati haba natufana mesaje tamo kana ngabumana yata wanja kana henda. Jokaba hainu nga mtungo deziwa ubeidwa journalisti wa ndrabo ulaja. Ekanja kana henda. Ekati kata bazila njakana tani mzadze hula. Ijokaba hainu. Esirikaliwa nifungu wa mbukana ubeida kazate mharuba tuharmanti. Na mangalendo na suala hilo. Ikawa natikata mbele suala linu. Lifanya ekwe na mnaila. Njakana temda zeola. Ijukaba hainu kame pirizo. Engo na nabaza mafura mwoneza ni hunda. Kujwa bazinu. Ijukaba hainu tifungwa sababu mbele suala linu. Sikanante trublu. Bangabu mana ya ula wajuzi. Ubeida kanajate trublu harmanzi. Wala ula mpango ya fani. Chat mame mda zeola ukana. Enga honda hama kame kavuka hivo. Saba enga mjo ujwa nije. Nijeni filmi mwabeze nungo hizo. Hamba nso. Tende. Udahoni wa mzadze ula ikaya o. Zini muzi fanya tileo bahi. Ngabu wanruwa enji ukana mihima minji. Ngabu wanruwa enji kaya o. Ngabu wanruwa enji kaya o. Unipara bobeiri saidiye. Tila tamba hindu. Bobeiri fenjao. Muzi fanya homo nenia. Hema haba hehazi. Kabati mdu ya jokubali. Lera na jusiwa. Ya jusoma laloni. Mdu ikawa watoka ngasar mwezi mtukufu. Habu wanruwa tukufu ya masiho karma ibada. Abonge mduo jusiwae masiku yele ramanda hila kejaka nyangu hata njasubu dina jifilme ze surao kana njakata na hila usu sende kumdrani njazehema na harungowa shangabu wanombo kana karjele wa zabaru baidi ya kahamba mzaze ukanangabu nguotazi mu wala kabla rane jende rane jandise direkti mzaze haneleze hadisi pia lathima kamdua para weleza mrema na upara donku hanuleseze nguotazi zabakazi henti vanu ujozi filme katujuka hambe mesaji. Dimane kama makati heme saje timuambia ukana. Timuambia ukana. Eze mgo zimu timuambulete mguo. Dimana. Donk. Tifilme mzaje. Hambe mesaje hae. Hazitekeleza. Hazamba. Wadwi. Mimi mtujua kamdaza fanya mpango. Mtujua kaja fanya mpango. Tifanya mesaje hangu. Kima na mkoma rika yao. Muuze isaidi ya wenji. Walati wa mado uniparo mbuka hala tuzo zamani. Walati wa mado uniparo mbuka ngena haja. Shatende hafana zila tija zangu hata tasila wina mnele kabala wala mtazare nge mana hende ham chabano mtataza izo za hahe ne mnezi mngu wa hahe izo za hini za dhumania shatatu ndu haba rokana bale mtazola waleopora Jack Bauer wanungabu wandu wakavukaivu walipara wakanto ndu wafanya mesaj wa unesetu tobeze mtazola misi harata bantuja wakana keti muhimu uje dofeze mtazamandola
ukarezo fundibulu ya unese kanga mdo mshukuria ya kangutoma pesa mtatelo ndela pita nende angaliwa ha ukana ila ketibure ukaja tunu habaru kana bale mtatzeola ngabu wanduwa enji ya wazinia ngabu wanduwa enji walo faransa jostola ushahidi ngabu wanduwa enji walo komoro jostola ushahidi kare mtatzeola makata ya kufanazo migrasyo kola polisi ya kufanazo migrasyo haka wazina mapesa ya mbengu wabahizo ya visa ya jao ya jao chaizo minja kauzijua donku tifana zila zi zende mtazihambe zahe mahakama wendo wafanya nketi zijahina mnaila siparwa jama journalisti wa saya rende bala rende nifanya mesaj mtazihambe prokurera rongowa yo haki prokurera heze manamisha tiheze manamisha iyo tia hangu mkana huja nambio kana kana uja nambio kana banu beidi dantoloji kama lazimu flute mruola eba mga gasi na teknoloji nda hivi hunu eba nubaidi nola telefoni ha na minazana nda hivi hunu ndoka ushida ni bae direct yenda wama na mshola nima na mlaunti muhezi ha chavua jawe lazimu mwenda ukana he namna mzazeola he namna mzazeola ya katamharba tu harmoensi yenti ya kawa yapa ya mara ya kawa wandu wenji wa kawa wenji wa nasawukana kwa nobe wana wa uhunu uliwa liizu mtazawala euliani na mne hawa ya kaya imhaka maone sawukana ngemidio mtazawala wandu wa mbenwe ya uwele zinu ani wandu wa uwele zekwele zindabu niliri to mharba tulio demane mahaka mafanazila mtawanika haki shele cha demane mahaka mafanazila ama nge ezahe mzazi ekaila kuyafanya ekaila tu kuyafanya hizo zahahe nuanruwa mruma cha mimi ubeidi tipara nafane mesaji cheze edelitora mwondo ni nabokana mzazeola hamenye lawandu wa saya maudu kwa mbujo nipara tukana muhima na mentu huja wahena beye miwa peu nga mbujo tupara nanzishabano mentu jola mdu hindi ya nanzishabano abango za saibilo tifikirika lada la mawa magangister timblok hende iwa nafane mesaji akahunde ba timblok na mentu jola mdu hindi haa hapo mzazeola hizo yafanya hamenye lawasa ya maudu nga mwana ujo uchawa yafe ni paro na mbeka mtu hamba awenda zambo polisi na mwandu wa ni paro na mbo mijana mwamba kendo polisi ndo azambe mwamba mjawiri mbeba nutifo na nungo fulani endo polisi ndo azambe awe mjawiri cha hizo mzazeola afanya hamenye lawasa ya wenji wajoto ni mijana da mijiru mbacho subuti ya zambe mwunataka mwama avoka watu watu manaj he hadisi ya mzazeola nungu tikandani biri ni mbavele suala linokana sina uli komante sifanyi hazila homo nenia kamtazeola kajanlibi mba hindu kabati mjarele kamtazeola hanlibi mba hindu shatika ufanya he hazi kuhumura he hazi wanduwa mbao kana bala ilaku ya puneparo mba mbua kanto la honi hae hajibi wa yambe mani mbua kanto la ni hae katina zijuwao katina manunga zidungao shakanti baka sambazinu nga wakumuru wa jojiwa wanusisi rijojiwa runamarungwa zinji ikawa kwa mwara jojimu wakangari zambao changa muka nimekaya ndrabo zumbuka juu zamba ndrabo yu hani wanukao sisi ndrabo zumbuka juu zitekelezi nungu simambema nama wakana alimuhimu sinahujibu sinawaba jao shamnezi mngu duswarifu haa mnezi mngu amdojoni wada ya umanadamu shamnezi mngu ranga liobano ya jala wainzi wambuka juu mtasazizi wakana mjomi ya gashom sirini nezi mwenda swarifu na niya hao na haina mbujo kanza nangele suwa lalinu ya likazi na nukosindu wachi ubeidi huka zandrabwe zabdala kutusuma hitima wale zabdala tizolesa ukana usikunjosuma hitima haramweza nungo zabdala zinu usikwe mwini wa ewa ya joji tamka haroho magubali kao nezi mtu jailio manikao ndo ya liyo nezi mga mwifadhu nezi mga jailio ya roho manikao ndo ya liyo yaaji usikwabela jo urongoa wale usikunjo urongoa wale usikunjo ujibu wale usikunjo tekelezezo njo kanza nambe chasina una mdu lonzi ya niho, uroho ure, au mdu pwendeo kanga watu tuwa pwendeo, wandu kawa pwendeo, mdu pwendeo iwa njena haa, wawo mafiti. Aba ngedele suala hilo, sina ule jema njena mbe tsenda unjenda, chasika na njete ushahidi, manama sati mbeshe mesaji hiyo, hasa hiyono, ngujo ishia, ngujo yamba, hizo za hana mezi mungu. Na ushukuri ya fundibri ulo wakana kikiranda hila kweli, ngebidwe mzazeola nromo mbedua, kastujua, sababu ya kufana nungwa madazila vale mana hula ikaka hula hafu ike mana hula kaula hafu hajoka hamba ukana hula ni mdumdwaja na makale hatuari ya madahila
Mbato kaa haba hainu utuwoswa na zizoma gobani. Wala ubeidu kathote mharba tuharamu enti. Wala ula mpango ubeidu wafanya na sirikali wala nifungu. Ha? Hunu. Wala ubeidu mpango wafunga dweneda wale manamusha wala. Ani. Wala mimi chidutola taba nga msaidi yomru. Nga mwenawe na mnenti ya wasuira daraja wasuira harumu enti enu. Leo inu kawa timu nuka usubutia saide mananya. Yarende mduzema kwa nanga zoka ajali mamuru. Leo tarehama leo inu. Mwezi hama daunu. Yeko mori yoko harma msiba husele suwala liswale mtashiwa. Karna ujua ike karibu mpango hatunu. Rahari jetasha mahafira mongoza liswale. Na uwenisa ukana. Ye tarehi ya hinti nudu hakimu. Leo hau maudu. Lazima itarehi junduwe. Beko wanruwa wolo wafaneze nongozinu. Shanga po makate tarehi jowa jundua. Wanruwa juo endo wafu njufanisha tundwa shila. Hauka Bob Denari kajaka na ya yeche. Bob Denari yo parwa. Bob Denari yo ruma. Bob Denari yo parwa. Bob Denari yo ruma. Abenga nanzao. Kanda inu sirkari inu. Ekanda yo johuja. Ekawa jofanyiwa. Wanako mori wajofanya anketi priveka. Namna yichoka yonzi. Changa mboka mungoza liswali. Karna humdiwaza. Itarehe komori karna humdiwaza. Wanwa liswali yafu. Ya dhulumi haa. Tijamila liswali na haji. Haa. Wanadhulumi handa letuwa ifana komori. Wanadhulumi handa si wana nchi. Wanadhulumi handa si generasyo sisi. Ya joka leo inu. Rijali hurumaisha me maharuma inti inu. Mtu amini kwa mungoza liswali haka hatiwa. Haruma inti. Harma sirkali, mtu amini kato karu wasu ili harma ili suala lila leolimu. Mtu amini kato karu wasu ili harma daraja ya maisha mayanu. Ijukaba hensisi ramba uzinu. Ijukaba angabo wae komoriba sawa nga rambo nungo zindu waji. Ijukaba komoringa risaidi yao nsi hama zindu waji. Chale udari dhulumiwa harma sisi generasyon bali na bali za hentinu. Komu uluwa mungo za liswali. He namna mungo za dhulumiwa. Na karna ujua tara hentinu rimduwa za mruha mandu uo. Baike. Je suis allé à la maison de la maison. Je suis allé à la maison de la maison. Je suis allé à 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 la maison. Je Ngebidiwa manansi ya elewe namna ya utaha. Habala siyasa ukana siyasa maisha bora. Habala siyasa kaya manansi ya elewe isho yanza o. Manansi ya ujua namna ujida ile haki. Wabuha wangu wajawa mtu wa nibaza ule menguni. Na mwona liswali hafa na kudeta banu. Kajawa mdu. Siwa hanjume kajawa mwona kudeta ya ifanya. Au kaza usio kana ikaharaka. Ha? Shawa jawe kudeta ya ifanya. Ha? Gawandu wa mnika haki. Habe ukana, hari mjizwa nrongo lo ujwa mwiso. Mjizwa nrongo lo ujwa mwiso. Lewa liswali hafane kudeta. Nusu kwa taka uzi kwa taka wana masuda. Shaba hainu anungwa zirehimulao ezo liswali hafane. Donk, arambayo kana. Ngabiduyo, itarehi ya entinu ilu hamba. Ngabiduyo madhwamana wa entinu wa ilo kana. Mongoza liswali. Kana ujwa uliwa ziwa. Ngabiduyo haki nge dingo sive nuhe. Ngabiduyo. Wangu wajue ema nubifanza nungo zinu ili zike msomu ili aliswali le zina lahi lende lanzi wa harme plasi ya wuhuru lanzi wa wajue na mnainu hena mdu jojabala ya do jue aliswali yu mdu hindi kwa kende mana nchitu chupa rovanse na mwakana heni afanya nai katuwa mboka afanya nai wangu wajue mdu woi ya dhulumu ya nchi ya afanya njema wangu wajue nchi mdu ya afanya njema wabungele suala aliswali. Le suale kayao, raleo, ramaudu, lazima ngarjo ulibirilia harma, yemi pangwe hatu, iliri demande justice, na tena justice, usonima omulo wa mongo za liswali, haukane ya dhulumishiha, tihajiwa eche, shuwa komori wati pia, ridhulumishiha. Jamfar Ahmad Asaidi, sharane jadewe lupesara Jamfar Ahmad Asaidi, gamjo chia, mwishihe na mnaimu. Mbebati hiyo, nijuhumali mbikao, leo, habadieni hiyo, hadaime hahuru. Soti na katiba, nukwede haukatima isilamu, urutuone harara, luhara, na joka mungu. Mtu
Makala mara kaza ba nani makala mara 2018 inti montage za leo zino chazino archive za radio kaz na kaudo zurumia yigo ilimo leo kana bana mbana yinu sisi karjandi sa leo yinu riadi seranzi 2016 riadi sa 2017 2018 2019 hatar wa suliban leo Jafar Ahmad Said leo yinu ha saha samihilwa demhu wa hedaula kolonel Azali Assoumani. Mesuala lini ngulo namba wazindi. Karna ujwari hini buwa Komori. Na rambila leze kwedi. Karna ujwari hini sacrifice Jamfari ya ifanya. Karna ujwari hini leo enamna Jamfari ya rendwa ero harimenti inu. Humdubuzi ya nuwahena azadi. Ya subuti ya hima ya gabili ya mokana kati mongoni mwondo wa ngomu honu ya referendum ngubaki harimenti sharia cha 2002. Yetarehi yondo hakimu. Yetarehi ya hentinu yondo hakimu. Shawa jao, karna ujwaka karamba, yeba Jamfari leo, haja samina wa atoa na harimwa kolonel Azali Assoumani. Yuzo, karna ujwa leo, ikekari zuonesa, karna ujwari hini zuyafanya, shawa jao, karna ujwari hini zino kana zinu, Manama Abdu Hassani kaya o Mujundo magobani leo mlezi mga jomu ifadu ya rohe wa haraka insha Allah utahala Zinu hazamba kasina panza la mezibano. Ngabo wandu na wana kamuda pizza armeze rozo zinu. Ngabo wandu wakamba balabda ala wanzo ya ngwe mufuma. Ngabo wandu wakamba balabda ala wala timu nundasi. Ngabo wandu wakamba ukana sha
Leo yinu nusu wa nwaboka na abdalaka na haki. Izo kana ujwari inye tareki. Hukana mkizimbeli wako edi. Do uono. Iho wanroto uona. Wanga wano warizamba wande o. Kama wanwarudunga o wano. Warudunga o. Kwa suna mbo izo ranzo rambi. Chakaba usiku. Wajua ilo kana aa. Wala ubengi hakana haki zila hamba. Zinu abdala zamba. Leo yinu. Le suala liba kiwano. Le suala liba kiwano. Harima grass. Local jumkini shiha. Raha. Wajokana mimi ubeidi. Matalani. Wana hukumula. Raha ni jasa hasama husunuma raisi. Local jumkini shiha. Grasi harima sharia. Mpaka nazushe raisi. Ni mtai raisi ni grasi. Jafar Ahmad Said. Handisha raisi hazadi hata isama waka jamazishia. Hapua wangu hata isama waka jamazishia. Izo za hemu ini tinaujo humjibulia. Hawkana njakayabo njaziwona. Chazo kazi na uzu ya keka rizonesa. Yeba Jamfari. Hatrahise wananya. Mafanya siyasa. Ha? Hatrahise wananya mafanya siyasa. Hawkana zinu rizona duwa zamba wakana. Jamfari anto siku wafanya deklarasyo inu maidu ngabanu. Ha, inu maidu ngabanu ya kawifanya mroju huu. Ranzo siku huu hata na leo inu kama timba poromona rungwa mbaba hanu choka yonti. Wakele toro mwole kauzungulia. Hata asamaha. Kajata asamaha. Walange azali kata azali. Leo tazilu zilaye ngebidiyo mwine jitamuke. Yeba yu haki harma. Shazinza hondo wa sharia. Mri ya fungwa. Na mnaini. Ya tufu wapirizo kaja mfari hatawa. Yeba yu kyo benefise grass. Mbika yu kata fungwa pirizo. Hatawa. Yu kyo benefise le grassilinu. Haka yu benefise le grassilinu. Zinu za wandu wa sharia. Harimane su alalinu tena. O wanrika yu kwa fungwa harime kurido surete. Wanti pa grassilu wa baditosha. Purkua tu osha tu grassilu wa leo. Zabari jamfara grassilu wa leo. Zabari leo azali ya kaulinda. Ezi unu zonti pia. Ye opozisyon za nungo zinu wazijua au kwa jazijua. Ewa hadisino ya Jamfari kwa hadisino ya Jamfari. E Jamfari ngujo uja hunu masiwani au kana uja hunu masiwani. Le suala linu. Le suala linu nge bidu anwa linanu au kana. Ikazari nungo za funge Jamfari. Ukana kosa nungo za umfunga. Enungo silo kama mgrasie. Enungo silo kama mgrasie. Hajudo uja banu. Kwa Jamfari ubo haheno wazalibu anu wazima. Ya balele garele gari tu ojosi au aksale rile haku ya bokala wala kaza fani kudeta hiyo no goti ndio hadudu jabanu jawasa walo banu watoko kazonda aboka fana kaza fana cha le swala kaza baki bana kanu wanu ka abo jafari kana ujo fungwa mbo atire ngwa to itwani ngambo lozi undo walo banu banu walo prizole wino fungwa sababu hindi. Ewa anu Jamfari lewe inu Shajomzie kaha java anu katula prizo zabari Amtugu hamba Pano jujusa dosye iho Jambu kananga mumla poro zone sa wakana Wano umani unu zani za rama dosye ya usunu kwa zagashi Ziparo anisiwa Ewa anu alo prizo lewe inu alo prizo Ze Abdala, ze Muhammad Imana, ze Tuahiri Ze Zainu, ze Salami Wando alo Nzuani wafungwa Wando alo igwa ze Sambi. Ewa wanoza wahunda hindi. Ze mama aduze. Wanduwa rishime duwa wanoza wafungwa pia. Ewa wanoza adisa hindi. Ewa wafungwa sababu hindi. Mdati rengele wa yu hato ituani. Kena rikenti ritala zuzi le suala linu. Narikenti ritala zuzi le suala linu. Riele wendo ndrondro. Ye mwini ya jitamu kerijue. Ikaba kusho dukuni. Zwa zaayetina msa zamfu. Change biliyo masuala wanduwa juzi sarma. Namna Jamfari ya grasilwa lewe inu wakati unu zabarie mwanana tosha johar ya tunji harmane grasilinu ewe yojo ukiri mdua grasielwa watinoka mdua fanya demand yojo ukiri ya we masu alaminu ubeji ni atanke mtangazaji ni ujiuzi sao ya majawabu ransi na we makati yanu nga wanojobo kana haa abo leunga leo justisi fanishiha akakana jwa duwa za waja huu Jamfari hafuwa ni mzadzahahi mwenye humzaya kajaja jamzi ya mzadzahahi hasibabu do utazeo makazi ya lona ayo aniyo sacrifice ya mfuu
yokarna ujaukini hizo tena leo inu donc ngardusema so ala yao e mwini waeche auze janibu zilo kinyume na azadi lazima wajwarnike winji wa maelezo kana wakaulunga na jamfari e haki leo inu si haki amaudu na mawarazonda grasi wa jau jomkini shiha sha yanuma so aleka yao ngardona nuwe makati ya jao kama masuala kisiasa kama masuala ya kisharia kama masuala alikia nao emwini wae ya lazimu leo ya jaba ni wa Komori haramantu nchashi baano wasule 26 me zabari ina mna hanza ya kutualite shanjewa ina mna hanza walotu harama mgubambano wanruwa nje hula wanruambe ukananga monanga sarama pezma ina mna jabo kananga sinapanzaba anu mimi ubeidi mwesheleu pamkomorulu wa zaraka mwesheleo juzi tituweze archivu zila. Tizitowa, tika uone sokana. Vanu, ya tare hindu hakimu. Tizitowa juzi. Leo hindu, tainu. Beti salamu. Waishi ya hizo rambao. Kana, zinu rambao zinu. Ruwalo siyolo, ruwalo azali, ruwalo azali, ruwalo kinyume. Ruwalanza, ruwanenga, wena mruguishio zinu rambao zinu. Waishi ya. E tare hindu hakimu. Yeba jamfaringu jujoreja ilingona armema kalema yanu ya tekeleza. Ha? Au kana ureja ilingoni. Sha. Abdallah Abdul Hassan nga mjobo kana shapo. Sena shapo au kana. Kweli we mkizimbeli wa kweli. Kweli we wona hule. Au kana zile wazamba juzi. Tazi nilu jama tuni jajanze. Sha. Rahane jaba ele suala linu. La jamfari linu. Hema suala njuzi saulinu. Ye jamfari haka haba hindri. Habadzebi ni hiyo, hataimea huru. Sofi na katiba ya mwede hau katiba isilamu, kuhutuone harara, nuhara, na joka mwo. Msuone harara, nuhara, na joka mwo. Hukaya, wanajabani, na jusa ima atona ono wa mwede wa mwotibia, joka uma isilamu. Si joka ya uwaze wa hamu, si joka uwamika wa lazima wa kundi wa imamu, si joka tisalimiha. Si joka tisalimiha. Ede msuwa na hata panomu ikawu vejongi hunga. Sha, lezi mkani, jongi shida nitabishi. Mjezi mkua yele zo shilapa jizongi hunga. Sha, esi mkani kebati hata nangu mechoka uyozi. Ramzinga ba hanarungwa bali. Wadu shida wapane hata panomu mechoka uyozi. Donc, il t'a réuni au Hakim. Hamou, il se reçoit à la Lamou, il se Kama mjolu sanama su ala wararu bai. Yalikia nawe presekriti ya Komor. Ne daula ya shini. Na sinapanza banu. Alwatoani la gazete alfajru. Eza na warumi ya upia watuko sa iluade shini. Yende ikawukaza gandra. Yesendika ya hema jurnalist. Wendo wasaidilu wa moto. Wasaidilu wa imprimat. Wasaidilu wa zanane shini. Masuala kente na mnaimu. Zabari presekriti ya Komor. Ikana wa mshukuria. Misbahu. Wahele gazeti la masiwa. Kawa kufana artikli njie maharme ya arme masiwa. Usule suala linu. Ya ukana. De presekriti ya Komori. Hama ilongwa mateka neshini. Na singa rujua ukana harme hazi ya kitangazaji. Journalisti. Kana ujua usaidi ilo mba hindu. Mjuma di dolar. Mjuma yabo. Yo korupsyon. Yo wawizi. Yo kejukiri journalisti. Kaya doa zo saidi ilo. Anujufanya hazi, nifanya fakturi nibehe ulibe, suwezi ruaji. Shaka aduanzo usaidilwa, mjumadi dolari, yoke mkinishiha. Leo inu, eze presekriti zilo banu, eshindo uzendeso. Yonema nekaya o, eshini, kamati mdaporo wafumbua, na sisi wa hamjumane su alaniu, karna uliba nafasa, wakanga wanarishangaze, wakane ubeidi, wajwa ula ufe, aa. Matiri shangaza na masuala mandalini nende nsi ya hatu. Ishinika na ujua jemanu. Zokuwa ningu saidi nsi inu. Harikubaliyo. Shaka na ujua leo shina jangu remarche.
y a 10 milliards par exemple. Katua jiri nyumba, katua jiri gari, katua ulamba yundushi ndoni, katua jikatu, katua liba mwenji. Wati msanda? Four. Wati msanda, yu marisha ya hundra. Shani kwa ardhi ya wahebure. Emaji edarangole fumbo bareni. Esha ulaya fane jarde ya hai. Omwenji akaze mapano soleri. Ha? Yabu ya kibahini tinga nunda huu. Na mungu ni hundu mdu hundu marisha ya manda wanu. Nukaye nti hunde waja huu. Shakona uje mapesa hao. Na uruma nai tena kama jaha kontrari mazisweza hao jurne majana marandaru na izo marche za di miliari na ve miliari waziunda harmenti inu leo inu maisilamu walo shine mwonezo ondrao ya presekritilo banu ida za keturo ngoa alage masu alari juzi sao masu alari juzi sao zabari ye masu mashirima ya presekritilo banu waende siwa wane daula ya shini. Yese mpe ya kede kaubidiri ya jise, au kajuzi tonali manjia kwa mbukana. Kede kaula adhime dantoloji, ima jurnalisti, wahezemu na mwana wale adhimu wabaye imaj, na singa rujuweza na rumia hon. Shawadi waza waka kasi na panzabanu, ima jurnalisti waweze presekritizuwa hunu, nga zinuko misanda pandu wa mwana nene, ni dau nambali nambali, na nga rujuwa na mna usiki nulu harumansi inu, wanubeke shinu kwa taporo amrisha. Amrisha yono zonamba ho, deke shinu kwa taporo amrisha wakana, na mrivume mtirivumbuwe. Shale uyinwe ni hali. Kuna huna mbu ya hunike mbaindu ya valori ya 25 milio. Ya fanyandongo uzame. Eni hali. Eni hali. Edalilunda inu. Rashinda Arabi Saudi. Charabi Saudi alhamdulillahi. Wawasa ili ya moketi ya lwatuani. Moketi za zamsiri ni majamvia la moketi. Sha. Lisu alajuo lidunga haramema kati ya jao. Na uzisa. Na uzisa. Wakanayo masu alajuo ujuzisa. Huse shini. Ni namne presekriti ilo banu, ni namne shinika yao, de ili yo harma yentinu, na utasana keto karungwa nai, karungwa wando na hunu rakarja fungu etumu, na umbia idin mubaraka usuni mwako morijimla jundo bonze, makatiana ulo harma furaha na raha, wasale hidi, na ujaidia mnezingu mtukufu, wandu kama jundo magubani leo, ranzi sambi, ranzi salami, ranzi ablababu hasan, ranzi wawonti pia, mamadi mana, zainu tuahiri minhaji, Nezi mkwaja ili magoba ya lange dingosi, ya rubuhe, waruhe wajewa rangariha salama salimina, harumema bangu yanu, zajama pia salamu, asantuma ilalika. Thank you.